Nyumbani ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani, Burundi. Natokea kwenye nchi ya Angleterre. Bakunzi wa K90 TV ndabaramukije ni Telecom Gweneza meze neza nkuko bisanzwe ku micro muri kumwe na Nani Shimwe inyuma kuri kamera ikaba ari David. Uno munsi kwa dufise umutumire wacu wa umustar kandi ndeba tuye numva kanzi umeze neza. Yego ndameze neza. Hava uno munsi turaje kuvuga igiswahili shani igiswahili ya igiswahili kwenda mbele hava. Nakusalimu tena. Hey, jambo sana. Jambo, niko fresh. Okay. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa JP Lilis. Jina la kisanii hilo. Afu la wazazi? La wazazi ni Jean-Paul. JP, okay. Mtumire wacu nawe si wundi yitwa JP. Tuzaza turavanga muravyumva. Yitwa JP hama akaba ari ari mu vacancier ndakura mu genda ashaka kumenya n'icyo gihugu juvamwe koko urumva nta kirundi shavuga avuga icyongereza gusa naje carandot jewe mimi natokea kwenye nchi ya Angleterre ni UK Angleterre oui. Okay, wow, nice. Nashaka kubaza rero uvuze ko juva muri Angleterre sivyo rero umaze yani umezaliwa hapa Burundi au vipi changi wakuriye muri Angleterre kuko yani nanaka cha kirundi cha Sarina chat jewe naravukiye ngaha mu Burundi arakivuze we naravukiye ngaha mugabo narakuriye hanze muri Bungereza amazi imyaka ingana kuri ngahe uri muri Angleterre 14 c'est beaucoup. Oui. Yeah. Quoi que vous ayez, je sais, je te prie. Kubera mimi kazi ya uimbaji nimekuwa naipenda, nimeanza toka mtoto. Tangia nikuwa mtoto nimezaliwa hapa, nilikuwa njoo nacheza cheza tu muziki, dance, nimekuwa dancer. So, sasa nikafika kule Uingereza, nikafika naacha, nikafana nakuwa na mix na changa vyote. Dancer et chanteur. Sasa nikajitia sana mwito ya kuimba. Umesema kama umeanza tangu ngali mdogo na kucheza kucheza ariko nuburabizi ndabizi waransumba yego ndago sija kuona ko unacheza vini hatari sana kweli. Haya, muziki wa Angleterre na Burundi unaona vipi? Ubia muri Angleterre unatumika pamoja na wanani au unatumika peke yako? Muri Angleterre sijaanza kutumika na wasanii wengi sana wa kule Angleterre, lakini ndo mpango wangu nikirudia kule ndaanza kuwatafuta ili nitumikane nao. Ni vyiza cyane rero urabye hariya umuziki wo muri Angleterre urariha cyane gusimbero ya kubera ni manchi zimishendereleya unaona pesa zinapatikana kwa muziki kule kushinda hapa kwa sababu ni nchi shendereleya sana. Vyiza cyane. Nimeona umefika hapa ngeregeje kugukurikirana. Umetumika na bonyo wakuranye no musta wacu Lolilo, wakuranye na Bidondo, Kingolongolo, oui Kingolongolo, comme ça. Alors, kubera iki nga dufite abastar benshi kubera ki washimye gukorana nabo? Kubera cya mbere Lolilo ni umusanii mukubwa sana. Nilikuwa nafuatilia kazi zake bado ningaliki hapa na nimekuwa nasikubali, na hata kama nimeenda kule Angleterre niendelea na kufata kazi zake, nimekuwa nazikubali. So sasa napata opportunity ya kukuja hapa nyumbani, nikasema acha nimtafute Lolilo nimbe naye nifanze naye collab. Labgo yakugaye ko? Tumesikilizana tu mzuri, ni mtu anaongea fresh, ni mtu wa bien sana. Nani na Kingorongoro nawe ni kwenye? Kingorongoro ni petit frère yangu, watu mezaliwa fasi, mezaliwa kartiki nama sisi yote.
ski na iko proche na grand frère yangu na ski, so bimekuwa tu simple. Mwavuke mkinamu? Yego. Javre? Yes, sure, verite. Jita chane, ndoku wadze ni igi ulo, umadze yuku umadze 14 ans. Otari ino. Ni yae difference, yani ukigenda igi wagaruka, wavunye Burundi gote? Naona Burundi imegeuka, kwanza watu wanapenda kujua Kiingereza. Kwa sababu wakati siku nimekuwa hapa sikuwa nasikia watu wanaongea Kiingereza, ilikuwa ni Français tu na Kirundi na Kiswahili. Mimi lakini hivi kuna taa watu nakutana na wanaongea Kiingereza, tunaongea nao kama mimi kama wewe hapo unaongea Kiingereza, na tasa nilikuwa mu confinement nikutanana na watu wanaongea Kiingereza tukaongea nao, nikasema kabisa Burundi ishageuka. Hata na majengo naona imebadilika. Kitu gani mekuna misi sana Burundi? Yani ya uko kule Angleterre. Kitu nasema yani miki kifika Burundi lazima nikifanye au lazima nikikule wala yani hivyo. Kitu ni chakula cha kwanza. Mikeke nilikuwa naipenda sana, na kula tuipataki mikeke ya huku. Kula tuipataki. Nilikuwa napenda sana nikifika napasha kukula sana mikeke ya kuchomwa, wanatia matunguu na kula na ubulobe upatikana kikule. Nilikuwa nasema nikifika tu napasha nikule ubulobe na mtowe. Hiyo yote. Mtowe? Urakunda? Ubulobe, mtowe. Njohe, usamesha kupata mesha kunywa. Nice, hapa ni sawa. Rero abantu bako radukurikirana bashaka kuvuga ati bashaka kukumva. Juste en vacances ya cari limba basi good. Urashaka kudukurikira sa kafera gatoya basi. Nyumbani ni nyumbani. Burundi. Home sweetie home, Bujumbura. Jiza cyane hama nashaka ucumbira wamaze gukora na collab n'abandi basta bakomenga mu Burundi, ani wahe kandi na wundi umuntu wifuza ko mushobora gukorana nawe kandi. Oya. Tusubigira. Nikirudia tena. Ya lakini kani kwa sasa nimemisha maliza. Ikintu cyari kuzanya kwanzi no mu Burundi ni cyane nini ni cyahe? Ni kuangalia familia. Kwa sababu familia yangu yote iko hapa. Na nikasema acha nitoshe muziki sasa na wasanii. Kisha napata hiyo opportunity ya kukia kuangalia familia, acha nifanye na kazi ya muziki. Ofisi mu baby. Je suis un musicien. Différence yuko nyimbo tu ni nzuri, poko tofauti. Wasanii wanaendelea kufanya kazi mzuri, wanaimba vizuri. Muziki unasonga mbele. Tukungoje na kitu yani nikizani mwezi siku tatuelekea kitu kingine kipya. Mwezi mmoja ndaachia kingine kinifanya mimi mwenyewe. Itakuwa ni kali sana. Zawa mbele kuira. Okay. Ndagushimiye cyane kongene wa mayo mwanya tukavugana. Hama nawe ndagushimiye cyane. Merci beaucoup. Ya hama sinzi ni cyaye kintu cyo kubwira abakunzi ba K90 TV bako baradukurikirana. Naweza kuambia mimi ni msanii na sijakawia mu industry ya muziki. So nahitaji support yenu. Itakuwa ya muhimu sana. Msubscribe ku YouTube channel yangu. Like, comment. Niko na vitu vizuri sana ndawafanyizia mashabiki zangu.
na hata nikirudia kule Angleterre ndaendelea na fanya kazi ya muziki. Na ndaendelea na tosha muziki hata na wasanii wa kule. Sasa ukisubscribe kwenye YouTube channel yangu utakuwa wa kwanza kuzisikia ngoma zangu zote zindatosha. Ziza cyane hama bakunzi ba K90 TV ndabashimiye uko ngene mukomeje kudukurikirana nkuko bisanzwe ko imikoro yari ndanishimwe inyuma kuri kamera ikaba ari David hama tuzadusubira n'ikiganiro gikurikira cyawo ndabakunda peace bye peace yes.